إنما الأعمال بالنيات. Sahindo aina ya baadhi ya umezenu na watoto wenu. Yani jambo dogo linaweza likaleta matatizo makubwa sana ndani ya ndoa. Naambia mfadishe huyu mbona anataka mama yake. Akifika nyumbani kwako ni mkeo. Hana namna nyingine tu utampa nguo za kuvaa atavaa. Lakini hapo utakusababisha matatizo. Utarudishiwa hela zako hapa sasa hivi na ndoa itakuwa imekufa. Hapa nataka kusema nini? Nataka kusema tuna malezi tofauti. Ninyi wanawake mnakutana na watu wenye malezi tofauti. Unakutana na mwanamume wakati mwingine aswali. Wakati mwingine anavuta sigara, wakati mwingine ni mlevi, lakini mnavumilia. Mnavumilia humo ndani ya ndoa, lakini ndoa kama umebaki. Sio ndoa tena imekuwa ndoani. Imehitajika subira. Lakini lazima mfunguke. Lazima mfunguke. Wanandoa hatutaki wakae na kitu rohoni mwao. Lazima ufunguke. Lisitokee jambo ndani ya nyumba yako kisha ukaona mimi siseme acha tu. Sema. Shida ya kukaa na kitu ndani ya nafsi ni moja. Unafika pale unajiuliza, hivi huyu mwanamume amenichoka? Alafu naijibu, mimi naona amenichoka. Kwa haya ananifanyia, amenichoka. Hivi huyu mwanamume anadharau? Unajibu, ndio anadharau, ndio maana jana alifanya hivyo. Muite mume wangu samani. Hebu kaa kidogo hapo mume wangu. Nikuombe kitu. Hili jambo mimi silipendi. Hivi unafanya nini? Kuna watu nimewasuluhisha zaidi ya mara tatu, wanachogombea ni mfanyakazi. Mama hamtaki mfanyakazi, anataka badilisho. Baba anasema umeshabadilisha mfanyakazi, huyu tena atoki hapa. Lakini ile dharau mfanyakazi anayoonyesha inamkosesha mama, mpaka anauliza huko ndani mna wake wawili? Huko ndani mna wake wawili? Nikaitwa nikaenda nikasikiliza. Nikamwambia kaka yangu, huyu binti mmeleta hapa anaifanya kazi ndani, anamsaidia mke wako. Hakusaidii wewe, anamsaidia mke wako. Kama hamtaki, shida iko wapi? Hamtaki huyu kuwa msaidizi wake, tatizo ni nini? Kumbe mwanamke kaona viashirio. Kaona viashirio, amekaa, mume kaingia, hiyo kwanza mwanamke akamshika matiti. Kaona, kumbe. Ndio cha kusema kwenye baraza, mimi simtaki kwa sababu nichoona namshika huyu binti. Sasa kama ni kuniacha kwa ajili ya mfanyakazi, aniache. Nikamwambia, huwezi kuachika kwa ajili ya mfanyakazi. Huwezi kuachika hiyo. Shekhe, mimi naomba umpe lake aondoke. Umpe lake aondoke. Kani ndugu yako? Si umemtafuta mtu akuletea siku kutoka wapi aje kukusaidia mkeo? Mkeo ameshindana. Mwacha aende. Mwacha aende. Nataka kuonyesha aina za wanamume, baadhi ya wanamume waliomo ndani ya majumba yenu wako hivyo. Sasa lazima usubiri. Lazima una subira. Mwanamume asiyekuwa na subira hawezi kuishi na mwanamke. Na mwanamke asiyekuwa na subira hawezi kuishi na mwanamume. Hawezi. Na sisi tunakutendeeni mambo mengi mabaya. Mwanamume anazaa nje ya ndoa. Na anasema hii ni damu yangu, lazima nimlete hapa. Kama utaki uondoka. Hiyo ruhusa umepewa na nani? Hiyo ruhusa umepewa na nani? Nani kakupa ruhusa hiyo? Hakuna ruhusa hiyo. Wanataka kuchanga watoto wa zina na watoto wa haramu, wa halali. Watoto wa haramu wa halali, wanachanga. Nini?
kitanda kizai haramu. Mtoto wangu ujana, lazima awe hapa, lazima nimhudumie. Lazima awe hapa, lazima umhudumie. Kesho unakufa, huyu anataka mirathi. Anataka mirathi. Haruhusiwi na Mungu kurithi, anataka mirathi. Sasa ikitokea jambo kama hilo, Mwenyezi Mungu anasema nini? Khiftu shiqaqa bainihima fabi'athu al-haqama min ahlihi al-haqama min ahlihi. Ukaona tatizo hili limekuwa ni kubwa kiasi hiki, lazima aitwe hakimu upande wako wewe mtoto wa kike na upande wa mwanamume, waitwe watu wanaoheshimika, aje baba yake au kaka yake mkubwa, na wewe mlete baba yako au kaka yako mkubwa, ukae chini. Lazima Allah akasema yurida islah yafutu mabaini, kama mtataka kusuluhu Mungu atatia taufiki. Wewe eleze matatizo yako na yeye aeleze, wazee wasikilize waseme hapana, ili alifai. Tunaomba hili lisimame, lisiendelee basi. Kwa nini? Kwa sababu ndoa huwaunganisha watu wawili wakae pamoja, kunahitaji subira sana, subira sana. Wallahi kuna wanawake wanaishi ndani ya ndoa wana mateso makubwa sana. Mume analala nje. Analala nje. Na anakuja saa tatu au saa nne. Na amekunja uso. Mimi nimpaja. Kuna nini? Yes, ila kwa sababu kazi. Sasa wa fulani nitakwambia leo sana. Nimeshasikia tutaona. Wewe ukilala nje patakuwaje? Sio kulala nje, uje umechelewa tu. Wewe mama zangu, lazima uwe na subira. Hao ndio baadhi ya waume zenu wako hivyo, wanaishi maisha ya kishirikina, wanaishi maisha ya kikafiri, sio maisha ya Kiislamu. Hayo ni maisha ya kikafiri hayo, ya kuto kujua dhambi ni kitu gani. Mtu aliyeoa kazini, hukumu yake ni kuchimbiwa shimo, anapigwa mawe mpaka anakufa. Ni adhabu ndogo hii? Lakini alhamdulillah, mnavumilia mama zangu, na lazima mvumilie, lazima mvumilie sana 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 sana. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo tabia ya baadhi ya waume zenu. Jambo lingine linaleta shida, mwanamke anaweza akaolewa, ana mtoto wake mmoja huo. Mwanaume anasema mimi nakuoa, lakini insha Allah na mtoto sina shida, nitakusaidia na nini na nini. Hilo nalo ni tatizo, tatizo kubwa mno. Yule mtoto pale nyumbani, nyumba zingine, ndiye anakuwa kama mfanyakazi wa pale ndani. Kila kitu, Hamisi njoo fanyeni, Hamisi njoo fanyeni, nani kaoshe gari, hebu fyagia kule kwenye maua kule. Sasa mwanamke anajiuliza, huyu mwanaume hamtaki mtoto wangu? Mbona yeye ndio wakutumwa, wakutumwa, wakutumwa? Sasa anafanya kazi gani? Baba yake yuko huko, wewe umeleta mimi fanyaje? Ataishije hapa fanye kazi hapa ndani? Hiyo ni dhulma, ndugu zangu wanamume, hiyo ni dhulma. Ukipenda boga, penda na maua yake. Alafu mtoto maskini ni mdogo tu, anaweza kuwa na miaka minane au tisa, lakini hana raha. Haya yanaweza kuwa ni sababu ya ndoa.
kabisa kabisa. Mwanamke anasema bwana, kwa manyanyaso haya hapana, tuachane, mtoto wangu asikwe. Sasa kufungua tatizo kama hili lazima ufanye kikao, usikubali kusema mimi namvumilia ndio. Tena kwa wanaume wa sasa hivi sio kuvumilia hivyo. Nitisha kikao, mkae mzungumze. Wakati anataka kunyoa nilimwambia na watoto wangu wawili, akakubali atawahudumia. Maadamu amesema hapana, aseme kama nataka kuniacha aniache kwa ajili ya watoto wangu. Niko radhi. Lakini siwezi kukubali mtoto wangu anafanya kama mfanyakazi mwingine. Lakini hivi mama zangu, chini chake ni dini. Kweli mwanadamu ana tamaa ya pesa, lakini kwenye ndoa dini ndicho kitu cha kwanza. Mwenye dini ana huruma. Mwenye dini anasema hawa ni watoto, labda baba yao alikufa, kesho na mimi nitakufa, nitaacha watoto wangu mayatima, wakifanywa hivi nitaona raha gani? Mwenye dini anawaza hivyo, kuwa hawa nawalea watoto wa mke wangu ni mayatima, baba yao alikufa, kesho mimi nitakufa, nitaacha mayatima, mayatima yangu wakilelewa hivyo itakuwaje? Sasa wewe kama mwanamke unahitaji kufanya subira, kwa sababu pasina subira maisha hayawezi kwenda. Kuna kina mama ambao kama nimeeleza, wanamume muachia majukumu ya nyumbani, yeye hana la kufanya hata moja, kila kitu ni wewe. Kaeni chini mzungumze, umweleze jinsi maisha yalivyo. Usikubali kuwa wewe ndiye utakuwa kubeba mizigo yote. Kaeni chini mzungumze, kwa sababu ndoa ni maisha ya hiari. Baadhi ya wanamume aya yao ni moja, arrijalu qawwamuna ala nisa, bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, wa bima anfaqu min amwali, fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaib bima hafidha Allah, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjurhunna fi al-madajic wadribuhunna fa in atarakum fala tabghu alayhinna sabila. Ni kweli wanamume wamepewa nafasi na Mwenyezi Mungu simamia ndoa. Maana hata hapa tulipo hakuna wizara haina msemaji, kila wizara ina msemaji. Kuona nyumbani ufike pahala ukubali kuwa hapa nyumbani msemaji wa mwisho ni mwanamume. Kuwa msemaji wa mwisho haina maana kuwa yeye akitaka kufanya jambo asikushirikishe, hayo ni mapungufu alionayo. Mimi nimeshapokea kesi ya watu wanakuja kupaka rangi nyumbani kwa mtu, yaani wanaingia na rangi, anambia mama tupishe tupake rangi, mzee akasema tupake rangi, toa vitu mama tupake rangi. Ninapokaja mama tumeota kupaka rangi, shegani. Yaani mtu huwezi kumuita mkeo ukamwambia mke wako naona hizi kuta zimechafuka sana, bora tuseti kidogo nifikiri tupake rangi. Unaonaje tupake rangi gani? Sababu hapa ilikuwa ni cream, tupake cream tena au tupake rangi gani? Mke wangu mimi naona tupake hata light blue. Light blue is fine. Basi kesho nitanua rangi inshallah, alafu wapake Jumapili kwa sababu sitakuwa. Ili shida yake nini? Yaani wewe sio mwanaume kumshirikisha mwanamke katika jambo kama hilo. Na baadhi ya wanaume mimi nishasema nimesema, alafu mimi huwa sitaki kuingiliwa. Mimi huwa sitaki kuingiliwa, nasema nishasema nimesema. Mwanamke kile siku anasema rijalu qawwamuna ala nisa ila kila msikii. Hiyo ndio rijalu qawwamuna ala nisa.
Hiyo sasa nini hiyo? Haya namfanya mwanamke ajione mimi hapa ndani si chochote si lolote. Na mwanamke akifika hapo, hiyo ndoa iko hospitali inaumwa. Inaumwa. Haijafika ICU lakini iko hospitali inaumwa. Mwanamume ameumbwa mbembeleze mwanamke. Yangu leo nilikuwa na sehemu kidogo sio kwa nadhani kile nini leo. Bana mimi na sehemu sijala sababu. Kwa hiyo kaende sato basi ndio ameenda kutafuta. Mwanamke anasikia raha. Unakwenda kuleta kitu ambacho na mwenzio ana hamnacho. Hivi kumuuliza mtu niende kitu fulani, kuna haja kuleta ubishi. Kwa kushamua umeamua tu. Nyie inabidi mvumilie sana mama zangu. Ndiye baadhi ya wanaume wenu wako hivyo. Alafu kuna wale wanaume mashahidi. Kuna bakhili na shahidi. Bakhili ni yule ambaye yeye anatumia lakini wengine hawapi. Shahihu ni yule ambaye na yeye hatumii. Yaani bi maana ya kuwa hata kama anaemea na pesa sipo, anaemea kitu ambacho hakitoki. Huyo ni shahihu. Mwanamke mmoja alikwenda kumshtakia Mtume sallam, akimshtakia mume wake Abu Sufyan, anasema rajulu shahihu la yu'tini ma yakfini wabni, ni mwanamume shahihu hanipi matumizi yanayotosha mimi na watoto. Mtume alimwambia nini? Udhi matakiki wala tasrifi, anazo hela chukua ununue matumizi ya nyumbani, usifanye uharibifu. Yaani hela zipo, sio kwamba zipo, lakini yeye ni mwanaume bakhili. Hata yeye yuko tayari ale ugali na mchuzi. Wanawake maumbile yenu hampendi wanaume wa hivi. Mama fulani, wakati napiga hesabu hapa niona watabaki shilingi kama 2500 hapa. Hebu nitie simu yangu na 500 hapa. Hivi mwanamke hata akipata mgeni mwanamke mwenzie hana uwezo hata kununulia soda jamani. Mwanamke wa Kiislamu akishamaliza kupika anajipodoa. Sasa anaita jipoda, anaita jiwanja, lipstiki, manukato. Hayo ndio maumbile yenu. Na ole wake mwanamke wa Kiislamu ukimaliza kupika ukae kiajabu ajabu kama hivyo majasho tu. Lazima unamaliza kupika unaingia bafuni. Hiyo ni ajenda ya kudumu. Ni ajenda ya kufanyaje? Sio kama mmealikwa kwenye harusi ndiye mtu anajipodoa. Mimi rafiki yangu mmoja ambaye kunambia, "Shahaman, mama fulani bwana mzuri bwana." Mimi mwenyewe kapita hapa nimeshangaa. Yaani mama fulani ni wewe? Eh. Kwani kwa nini mama fulani? Mashaallah, leo umependeza ya ajabu kama jini. Hivi jini anapendeza? Mwanamume anafikia kusema hivyo. Yaani wewe siku ya kupendeza ndani kwako unataka kutoka kwenda harusini umealikwa pahala. Wali au pilau bila kachumbari inalika. Sawa? Lakini ikiwa na kachumbari inapendeza zaidi. Pilau bila kachumbari mtu anakula bila shida. Lakini ikiwa na kachumbari inapendeza zaidi. Nimeleka wanja ni kachumbari, poda ni kachumbari, lipstiki ni kachumbari, manukato ni kachumbari. Lazima ujue hapa niko ndani kwangu. Huyu mzee anatoka kusali anarudi nyumbani, akifika hatoki,
unatengeneza mazingira ambayo akifika mumeo anajua hapa hakuna pa kwenda tena. Hata alikuwa ni mvivu ni anakwenda kuoga. Hata sisi wanaweza kaamua tu aleo tutembea sana mimi siogi. Siogi leo mimi siogi acha nilale. Mwanamke ni marufuku. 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 Kuna mtu anafika alitaka kutoka naona ame stoki hapa. Nenda tena taifa. Nifaka na mmoja umekaa hapa mzee anakula na mtazamo na cheka. Mna furaha. Ndoa inataka hivyo. Na mwanangu nikuambie ni ndoa haitaki mazoea. Kuondisha mzoea. Wanaume ni simba. Mwanamume ni simba. Rajulu huwa al-asad. Mwanaume ni simba. Simba zoeleki. Unaweza kumshika sharubu unamvuta iko siku anaamua tu. Huyu leo mimi namtafuta. Unang'atwa. Lazima usimame kwenye wajibu wako. Wengine kazi nyingi mnawaachia wafanya kazi wa ndani. Wewe kutwa nzima ukoonana na mume wako. Amerudi saa 3 saa 4. Huna muda wa kuzungumza naye. Huna muda wa kuchezea simu kusoma vitabu. Unataka nini wewe? Yangu nimekuja na naomba chai. Dada, mpe chai baba. Dada uko wapi? Niko huku mama. Mpakulie baba. Wewe uko hapa tunasimu. Chati. Hilo ni jambo la hatari sana. Ni jambo la hatari unaofanya kwenye ndoa yako. Mwanamume kutwa nzima hamjaonana, katoka saa 1, anarudi saa 3. Huna muja wa kukareka hivi. Mwanamke anakuwa na kipimo cha chakula na chokolaga mume wake. Anapakua yeye anajua baba fulani kama hakula pahala, lazima amalize chakula. Kama amekula hawezi kumaliza. Mwanamke, mbona leo kumaliza umekula wapi? Bwana tunafanya chukua tukapata pahala, kaweza. Basi leo mbona leo kumaliza? Najua ukiwa na njaa unamaliza. Lazima umjue hivyo. Na umzoee hivyo. Ni mume wako huyu, nani atakuja kupima vipimo? Hayupo. Hayupo. Allah kasema bimafadhala ba'dhum 'ala ba'd. Mungu amewafadhilisha wanaume wao kwa wao. Wanaume wanatofautiana sana tabia, tofautiana sana tabia. Sana sana sana. Akasema fi salihati, wanawake wazuri kani tatu ni wacha Mungu, salihatu kutenda mazuri, salihatu kani tatu hafidhatu lil ghaib. Hiyo ndio sifa ya mwanamke, anamhifadhi mumewe hata kama hayupo. Yani mwanamume akiwa pahala popote anajua mimi na mke. Na mwanamke akiwa pahala popote anajua mimi na mume. Kwa sababu sisi wanaume tuna tabia, tunaanzaga na habari. Binti ujambo? Unakuonesha simu kuona wapi? Mimi na mwanza kuna watoto wazuri jamani. Wewe na ukisifia, sisi ndio wenyewe, wenyewe walivyo. Wewe mgonjwa ni? Mwambie kaka samahani, mimi mke wangu nakuomba sana samahani. Samahani sana. Na unasema samahani jicho hilo. Samahani sana. Samahani sana kwa. Shika damu yako kabisa. Huyo mwanaume anaongeza nini? Tunaanza na salamu. Maana sisi tunajua magonjwa ya wanawake ni kusifiwa. Na tumeambiwa wanawake zetu kila wanalokufanyia tuwasifu. Kifua kanzu akanyosha kama hivi.
ya mke wangu wallahi jamaa zangu wanamtazama mpaka wanauliza Sheikh kanzu zako unapeleka kwa dobi naambia ni mke wangu tu ndiye anaifua binti anafua si mchezo mwanamke anataka hivi sasa unaambiwa wewe ni mzuri unasema yeye ni mzuri sana unanionaje na ndio nimetoka tu hata hivi kipodoa hakuna kitu hicho qanitatum hafidhatun lilghaib wacha Mungu anaohifadhi wanaume zao hata kama wapo bima hafidha Allah yani Mungu amesema wanawake ni wahifadhi wanaume sasa unajua unakaa hapo wewe ni mke wa mtu na unaona fahari kusema samani sana mimi ni mke wa mtu kwa sababu 7% ya kwenye wake wenye ndoa na wanaume wanazaa watoto wa zina. 7% mpaka serikali imefika pahala imesema hizi DNA watu waende mahakamani na ili kupima DNA ni mtoto 500,000 kwa sababu ilikuwa ni balaa, ilikuwa ni balaa. Mtu ana watoto watatu kwa kupeleka DNA, wawili sio kwake. Kwa sababu ya wanaume wasijitambua na wanawake wasijitambua. Lazima ujitambue. Mwenyezi Mungu anasema la tazalu ummati ala khair ma fasha fi auladi zina. Watoto wanaji umma wangu hautoacha kuwa na kheri maadamu watoto wa zina hawajajaa. Jazakallah. Halikubaliki. Ushakuwa ni mke wa mtu, kubali mimi ni mke wa mtu. Ayimra'atin adkhalat walad fi ghairi nasabiha lan tajida rihan janna. Mwanamke yeyote atakumuingiza mtoto katika nasaba isiyokuwa yake atopata harufu ya pepo. Yani mwanamke ambaye ana ndoa akenda kazini nje akapata ujauzito akasema ni wa mume wake akazaa mtoto atopata harufu ya pepo. Basi na mume hajui, lakini Mungu anajua. Ni khiana kubwa, ni khiana nzito. Utakwenda kumwambia mtume nini? Swalla Mungu amekuruhusu kupata mume. Mimi kuna clip moja nilitoa, nisameheni mama zangu, nilisema uche ushibi. Uche ufanye nini? Haushibi, haushibi. Mtafuta elimu hashibi, ardhi haishibi, kuna miili yetu. Nifikirie hilo sana. Alafu hutopoa cheti kuonekana kama mwanamke usiana na hutopoa kitu. Lakini mbele ya Allah unakwenda kukuta balaa kubwa. Na balaa kubwa linaanza wakati wa kutokwa na roho. Ndipo hapo, maana hapo ndio mwanzo. Mama zangu, mnadhani kwa nini hekima ya Mtume SAW ikasema mtu amoshe ndugu yake? Kwa sababu hizo hivi. Kuna mtu mwingine anakufa ametokwa na haja kubwa na haja ndogo, kwa sababu ya kufa na madhambi ambayo ameyatenda hakuyatubia, akasema ni imetosha. Fika pale useme imetosha, fika pale useme mume huyu ndio mume wangu, wengine hapana, imetosha, sina haja mtu mwingine, sina haja mtu mwingine. Kwa sababu yeye ni katika kabahi, ni katika madhambi makubwa. Serikali yetu nzuri imeweka mikingamu, hakuna kupima DNA ovyo ovyo kwa sababu ya tabia zetu. Mwanzoni ndoa zilianza kuvurugika ikawa ni balaa, serikali ikaona hapa tusiwie, kuna kupima DNA ovyo ovyo. Sababu baadhi ya wanaume sio waaminifu na baadhi ya wanawake sio waaminifu. Kwa hiyo kumhifadhi mume wako ni hata ukiwa da au kwa safarini,
jua wewe ni mke wa mtu. Na mwanamume ajue mimi ni mume wa mtu. Na zinaa sio chakula. Kwenda kuambia watoto wa shule, zinaa sio chakula. Kuwa huwezi kuishi sababu chakula huwezi kuishi bila kukula, sio? Huwezi kuishi bila kula, lazima uli. Lakini zinaa sio chakula. Kwa ukosa kuzini hutoisha. Ni wewe una mituni ya kili yako, basi hilo tu. Kwa hiyo mwanamke ambaye asiyomhifadhi mume wake anaishi na laana. Mwingine anatoa maneno ya ndani, si yeti. Unamwambia huyu, huyu anamwambia rafiki yake, rafiki yake anamwambia mume wake anakuja anakwambia. Kwa nimesikia habari nimeshangaa sana. Eti kuna moja mbili tatu. Nani kasema? Mwa fulani kanambia. Sijui zimetoka wapi kwa bwana. Ndoa ni siri. Watu watakaokuwa na adhabu ni mwanamume amefanya tendo la ndoa na mwanamke, au mwanamke kafanya tendo la ndoa na mwanamume kisha katoka pale akaelezea jeona. Hatukatai, kuna baadhi ya mwanamume tuna shida hizo, hatukatai, zipo, lakini ni kufika pahala mpaka ukasema kwa watu mmeshindwa kukaa chini mkapata suluhisho. Alafu kuna ugonjwa ambao umeingia. Haya maaflamu shania, haya aflamu shania, picha za kuoza oza hizi. Kuna wanamume waingia kwenye fitna ya kuwataka wake zao nyuma. Nana, kuna wakati inabidi useme jambo lenye ukakasi. Hawa ni maluuni, hawa maluunun thumma maluunun thumma maluun. قالوا يا رسول الله من يا رسول الله قال من اتى امراته في قبرها املعنيوا ايش املعنيوا ايش املعنيوا من فوق سبع سماوات kutoka mbingu ya saba hiyo laana imekuja mara tatu. Masahabu wakashtuka, nani ya rasul allah? Wakasema anayeingilia mkewe ambapo Mungu akumwambia. Nani wa shezi? Wanashindwa tabia hata na mbwa, wanashindwa tabia na mbuzi, wanashindwa tabia na kondoo, wanashindwa hata akili na bata. Mimi nitaga washenzi hawa, kwa sababu sio mauba nitukana. Huo ni mshenzi. Nataka kwenda kupanga kupanda ndevu nani mbegu kwenye kari la usafi. Kwa hiyo mauchafu, itaota ya mbegu. Nukuwa na watu walutu walivyofanya. Wajaalna aliya hasafila hapa, amtarna matara misiti. Masaat matara mungiri. Tukaifanya ardhi juu chini, tukanyesheleza mvua ya moto, na ilikuwa ni mvua mbaya sana. Waliadhibiwa hivyo. Yeti vitendo hivyo, vinakuja mpaka katika utume wa Nabii Muhammad SAW. Tako baadhi yenu mazangu mmetahiniwa na ndoa za hivyo. Wallahi Mungu wa msuru. Mungu wa kinge. Wallahi ni hatari sana. Ni hatari sana. Mtume sallam atakuwa misimama na birika yake ya maji. Anasema ya Allah, wale watu wangu anambia weka pembeni. La tajri ma ahdathu ba'daka. Hujui walifanya nini baada ya waliishi maisha gani. Beberu hamuingilii beberu mwenzie, bata hamuingilii bata mwenzie dume, mbuzi hamuingilii mbuzi dume, ng'ombe ni hivyo hivyo. Huyu mwanadamu na akili zako umekuwaje? Una nini wewe? Umepata na kitu gani? Kwa watu wa aina hiyo wanaishi na laana.
wanamume ni kutaka kuingilia wake zao hivi wanaishi na laana, wanamume wanaotaka wanaume wenzao wanaishi na laana, wanawake wanaotaka wanawake wenzao wanaishi na laana. Na ikisemwa laana, maana yake swala haina kazi, funga haina kazi, hija haina kazi. Almal'un bu'du min rahmatillah, anayelaaniwa anakaa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Na hata faida yake hatuwezi kumsulika mbele ya Allah kama tutakwenda na mambo ya ovyo ovyo. Muadh bin Jabal radiyallahu anhu aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muadh jaddid as-safina fa inna al-bahra al-amiq, Muadh tengeneza vizuri meli yako ya kwenda akhera, bahari ya kwenda akhera ina kina kirefu, tengeneza matendo mazuri, lasivyo utazama tena matendo vya ovyo ovyo, unakwenda kufikia motoni tu ndio kuzama huko. Pepo inamtamani sana watu wa aina nne. Pepo inawatamani, wa kwanza, pepo inamtamani hafidhu lisan, mtu anayehifadhi ulimi wake. Pepo inamtamani sana. Mama zangu, kuna kuulimi mmefeli, tunapoulimi hali ni mbaya sana. Mtume anasema yatosha kabisa mtu kupata dhambi kwa kusema kila alilolisikia. Yaani umekaa kwenye kundi, watu wanazungumza jambo, na we unalichukua uzima uzima unalipeleka kwenda kujihadithia. Hujajua kama huyu anasoma waiza, hujajua kama huyu anasema kweli wala asemi kweli. Hizo sio tabia za Kiislamu, sio tabia za Kiislamu kusikia jambo na wewe ukalipeleka. Mtume akamtaja mtu wa pili, mut'imu ji'an, mtu mwenye kumlisha mwenye njaa. Dunia ya leo chakula kimekuwa ndio chuki kubwa. Wallahi wazazi wetu hawakuwa matajiri, lakini walikuwa na Uislamu. Uwezi ukatoka kule ziwani unapanda kuja mpaka ufike Livingstone, upite mpaka haiwezekani. Watu wote wameweka vyakula barabarani wanakula. Wako baadhi yenu mmekuwa katika nyumba za hivyo, watu wanakulaga barabarani tu mwezi wa Ramadhani. Leo hakuna, sio kwamba hatuna uwezo, sisi wachoyo, sisi wa roho, sisi wenye maroho mabaya, maroho yasiyokuwa na huruma, maroho yasiyokuwa na hisani, maroho yasiyosamehe. Allah anasema yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Maskini, mayatima, wafungwa, wanaambia tunakulisheni kwa ajili, tunakulisheni kwa ajili ya Allah, hatutaki malipo wala shukrani. Mtume anaambia Bibi Aisha, ukipika chakula, ukipika mchuzi, ongeza maji kisha umpe jirani yako. Ukipika chakula, ongeza mchuzi umpe jirani yako. Wallahi nyumba mnishiwani, nyumba zimezunguka hivi, umekuja na sato wa tano sita, umekata vipande vipande, umejaa hapo kama vipande 30. Kila mtu akaa mbele ya mlango wako anakutazama wewe na mume wako, mnakaanga tu, mnakaanga, mnakaanga, mnamaliza kukaanga, mmejaza kwenye beseni. Jamani, usiku mwema. Maskini. Yaani hivyo ukachukua ka kisosi ukaweka kakipande kamoja, mafulani na wewe onja, utapungukiwa nini? Ukachukua kipande kile
mafulani na wewe utakumbukiwa nini? Lakini watu wanaotazama samaki afunaga usiku mwema, ameingia kulala, kesho anamaliza kula, tumbo ni gesi tu, macho yote ya sumu imepiga pale kwenye kile chakula. Hizo sio tabia za wanawake wa Kiislamu, sio tabia za wanawake wa Kiislamu. Alafu asubuhi mafulani swala wewe sio utapeji, leta uja kumuongea swala hiyo swala ya wapi? Hiyo swala ya wapi? Yaani mapenzi na mimi na wewe yatadumishwa kwa mtindo huu? Mimi wanasema ongeza mchuzi umpe jirani yako, ujipatie thawabu za Mungu. Mimi wanasema hakuna mwanamume anayepata thawabu kwa wengi kama mwanamume ambaye anataabika, anapata shida kuwazuia watoto wake wasende kusimama mbele ya milango ya watu wanakula. Yule mwanamume ana thawabu nyingi sana. Mtoto ni mtoto tu. Mama hakupika, anasogea mlango mwingine, anachungulia ndani, watu wanakula. Hili jambo mwanamume hana habari nalo, lakini mwanamke linakuumiza sana. Linakuumiza sana sana. Mtu hiyo njiani, mwenye kumlisha mwenye njaa anapata pepo. Mtume akamtaja mwingine, qaimu billaili wan nasu niyam, mtu ambaye ana tabia ya kuamka usiku watu wamelala, anaamka kuswali. Mwenyezi Mungu anamhurumia mwanamke ambaye kamwamsha mmewe wasali, akakataa kamrushia maji mpaka akaamka. Lakini wanaume ndio na usukutu, umrushie maji, una wasemu nini wewe? Unajifanya wewe mcha Mungu hapa, eti wewe ni nabii humu ndani, wewe mdomo kwa ni ustazi humu ndani. Mimi tusali basi taraka mbili, alafu wewe una siku yako, wewe una siku yako, wewe cheza tu, una siku yako. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anamhurumia, anamrehemu mwanamke anayemwagia maji ile cheche za maji mumea, amke wasali. Wallahi nyumba ya Muislamu mwezi mzima hamsali usiku, mwezi mzima. Wallahi mnajifikiria kitu gani? Allah kaongozeni nini? Pia nasema ilamu anna sharafa almu'min fi qiyami layli, jueni na mzingatie utukufu wa Muislamu ni kuamka usiku. Naamka msiku kumlilia Mola wako. Kuna mambo ambayo huyawezi bila taufiki ya Mungu. Watoto wanaharibika. Watoto hawana akili mashuleni. Leo dunia imeharibika. Mambo imekuwa si mambo, bila kumwomba Mungu wewe utamwomba nani? Wallahi mama zangu, jengi tabia kwa mkosi. Jiwekee basi, wewe ni mvivu sana. Basi kila Jumamosi kuamkia Jumapili uende kazini, weka nia mka saa 9 bilie Mola wako. Wallahi Mungu hawezi kuacha. Ni hatari, ni hatari kwa maisha tulionayo kama hataki kumlilia Mungu. Ni hatari sana. Wakati mwingine unaona watoto wako wanapinda, atakayewanyosha nani? Ni Mungu tu. Ukaamka usiku ukalia, hakuna anayekuona. Ya Allah umeniacha, Mola wangu umenitupa, Mola wangu matatizo yonayo, nani atatujia kama si wewe? Allah anasema usiku wa mwisho yuko hapo ananadi, nani mwenye njaa tumpe chakula, nani mwenye shida tumtatulie, nani aliye uchi tumpe nguo, nani ana matatizo tumuondolee. Si tunakoroma mwezi mzima, mtu usali, huwezi kusali usiku. Wewe Muislamu gani sasa? Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiamka usiku akisali usiku mpaka miguu inajaa inavimba. Eti mimi na wewe mwezi unapita tu tusali. Jumapili hauendi pahala. Jiwekee basi kila Jumapili. Haya, huwezi basi, basi Jumapili ya mwisho wa mwezi. Angalau kwa mwaka usali mara 12 usiku.
na nyumba itakuwa na baraka gani? Itakuwa na hali gani ya nyumba? Jambo dugu tu kama chumvi vile mtagombana ya ajabu sana. Nyumba haina heri ndani yake. Chumvi tu mnagombana. Na mwanamume jicho linamtoka anakuwa na hasira ya hatari. Hema fulani hebu chua, hebu onja chumvi. Onja chumvi. Anaona imezidi kidogo. Unataka kuniua wewe sio? Unataka kuniua urithi mali zetu? Unataka kuniua sio? Huwezi kuniua mimi wewe, huwezi. Jamani, chumvi tu imezidi. Si manyumba yanapima wa muziki mashetani anakaa kwenye kingu bodi yuko. Jambo dogo mnagombana ya ajabu. Mtu akisikiza kwenye baraza sasa dada yangu kwa chumvi kuzidi ndio kamkata mkeo kibao. Cha kwenye jicho. Ashe unajua mwanamke akiwa anapika akizaki sauti zinawaza wapi? Huyu si mwanadamu. Ni mwanadamu. Mwanadamu sana kosea. Ndio. Sana sana kosea kwa wote. Kwa mfano ukisema chumvi imezidi basi weka pembeni kaangia kama ni mawili ili asikoe zingine. Shida iko wapi? Lakini mambo mengi yanakuzwa kwa sababu ya kumkaribisha shetani kwenye maisha yetu. Wanakuwa watu hamwezi kuvumiliana. Mtu tu akichukua ndoa yako, ndoa yako ya maji kukupa unawaka. Nani kachukua ndoa yangu hapo? Kila mtu anunue ndoa bana. Mjini kila mtu kuja kile yake. Sijui nini. Wewe Muislamu. Hivi ndugu yako akachukua ndoa tu akakuingia maji. Ndio unatokea ugomvi. Hiyo ni dalili ya matatizo ya kuto kumpa nafasi Mwenyezi Mungu ndani ya ndoa zetu. Kabisa kabisa. Kwa sababu kuna mambo ambayo Allah amesema huyu yapuuze. Ilimwe kupata kesi ya mwanamke kapigwa na kufukuzwa kuchelewesha chakula tu. Kuchelewesha chakula tu. Alikuwa amekwenda pahala anasema atarudi haraka, ukapita msafara waheshimiwa akikosa pa kupita. Mume anakuja chakula bado. Nishakwambia wewe, haya masikio yako haya hayasikii. Mwanamke mtu mzima, mkeo. Unamshika sikio unamvuta kama mtoto. Pumba hapo wewe. Yadivu kasema, mke wangu chakula kimechelewa Basi mke wangu haina shida. Kuja jioni na kufanya. Mke wangu, au Allah usina wasiwasi mke wangu. Usina wasiwasi. Ukufanya kusudi. Toka basi pita pahala kula hata chipsi. Baada ya kuleta jambo kubwa ndani ya nyumba. Sisi hatukumbwa hivyo. Alafu nikuambieni mama zangu, moja katika shida ya ndoa zetu ni kudhaniana vibaya. Kudhaniana vibaya. Yaani mwanamke kakosea, mwanaume anasema huyu ngoja nimwache. Alafu akaingia kwenye 18 zangu atanijua mimi nani. Wakati mwingine ile kosa kafanya kwa bahati mbaya kaka yangu. Unavizia kose tena ili umfanyie kitu ambacho mpaka atajuta. Sisi hatuwapo watoto wetu kwa ajili ya kuwapiga bana. Yuko mwanamke anasema mimi nakuomba sana fanya yote lakini mwili wangu usiniguse. Mwanamke anapigwa mpaka anakutana naye unamuuliza mgongo na pikipiki. Uliangukiwa na kitu. Baba fulani. Baba fulani ndiye kasababisha jicho likapia damu kama linataka kupofoka. Alafu huyo huyo kafanya hivyo ikaribia alfajiri anakupoteza karibu yake. Hakunaga ndoa sasa hivi. Hakunaga ndoa sasa hivi. Mtume salama amesema ayadribu ahadukum ra'atahu darbatan 'abidi fala'allahu yudajiu fi akhir lailatihi. Hivi mmoja wenu anaweza kumpiga mkewe kama mtu anapiga mtumwa? Mtume anasema mmoja wenu asimpigi mkewe kama mtu anapiga mtumwa. Uenda ukataka kulala naye kabla alfajiri, sasa umeshamtoa madamu na lalaje.
mwanamke anakuwa ni wiki nzima hawezi kutoka ndani, hawezi kutoka kwa wenzake. Mama fulani bwana, nimekwenda kumuona baba fulani, mwanao anauma sana. Nini? Nimeweka karibu ya mume, mbavu zote zinambana, zinamuuma, jicho limevia damu, tampiga karibu ya kumuua. Na anamwambia kabisa, nakupiga iko siku nitakuua wewe, iko siku utaniua. Yaani mke wako anasema iko siku utamuua, iko siku nitakuua. Wanaume wengi wanamwambia hivyo, baba fulani utaniua, nataka nikuue, maana nakwambia usikii. Hamna kitu hicho, hamna kitu hicho. Kai na waume zenu, wewe mnawaambia mimi nimeletwa hapa nikufurahishe, na nikitokea lile ambalo likufurahisha, ndio mwanadamu. Umchukulie mwanadamu ana mazuri na ana mapungufu. Mkamilifu ni Mungu, alkamalu lillah, mkamilifu ni Mungu. Kaka zetu, baba zetu, wadogo zetu wakilijua hili kuwa mkamilifu ni Mungu, mwanadamu anaweza kukosea wakati wote, wallahi ndio stadumu. Kwa sababu ndoa inataka tasamu, ndoa inataka kusamehe, ndoa inataka kusamehe, mwanamume kusamehe na mwanamke kusamehe na kusahau. Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa ya kuchana, hakutoa ruhusa ya kupiga. Sema inataa ushuza huna, kama wakizee watafanya makosa katika majumba yenu, fawaidhu huna, cha kwanza wapeni mawaidha. Na mawaidha kama nilivyoeleza, ni marufuku mwanamume kumpa mawaidha mkeo mbele za watu, ni marufuku. Hata kama kafanya nini, wewe nyamaza, wageni waondoke. Ushaondoka mafulani, sema ndio kidogo. Unafanya vile mbele ya wageni bana. Nisipendi mambo hayo. Kwa nini mke wangu? Nimekuona akili mtu mzima. Kwa kweli nimekosea sana. Nilikuwa hapa. Sipendi. Basi mwangu sana. Sitarudi. Yameisha. Lakini huyu mwanamke huyu, Sheikh, waka mjinga sana huyu. Mwanamke ni mjinga sana, ni mwanamke pumbavu, mjinga mbele za watu. Huwa nauliza watu, ukishasema mkeo ni mjinga mpumbavu, tukikutana nitakuuliza, bwana, yule mjinga bado unaye, yule mpumbavu unaniambiaje? Ah, Sheikh, tuheshimiane. Sio tuheshimiane, wewe mwenyewe unasema mjinga, unasema mwanamke ni mjinga mpumbavu. Kumbe hayo si ya kuambiana mbele za watu, hayo ni mambo ya chumbani, mkazungumzie chumbani. Ndio fawaidhuna, wapeni mawaidha. Ukimwona mume wako anakutukana mbele za watu au anakutukana mbele za watu, uite chumbani, mwambie hapa tuwezi kushinda kabisa, hatuwezi kushinda. Mimi niwahi kupata kesi, nimeitwa pahala usiku, Sheikh Amani, wewe ndio tufungisha ndoa bwana, njoo chukua hata pikipiki, mimi nitalipa. Na mkuta mama kafunga vitu, kisha toka kwenye kabati kafunga, basi ndoa ife na hivi. Mimi nikamwambia mama yangu, na kuomba hii ndoa haiwezi kufa, lakini ninachokuomba, naomba usikize vizuri hapo, ninachokuomba, rudisha nguo kwenye kabati alafu tuzungumze. Anambia pana shemi, naambia pana, nakuomba mama yangu, nakuomba sana. Mwanamume kakasirika, naingia tu Sheikh Amani, muulize huyu, mimi ni mjinga au sio mjinga? Yaani mwanamke kakasirika kwa kuambiwa maneno hayo. Yaani wewe unatabia kutukana mkeo, mwanamke mjinga. Kila mkikaa mjinga, mwanamke amechoka bana, anasema hivi nawe mjinga eh? Unasemaje? Sheikh Amani, njoo haraka sana, njoo haraka sana. Mimi ni mjinga, nalipa maji, mjinga nalipa umeme, mjinga nalipa nyumba. Mimi ni mjinga. Mimi nikamuuliza,
ni nani ambaye anakupa ruhusa ya kumtukana mke wako mjinga? Ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume, nani anakupa ruhusa kumwambia mke wako mjinga na mbele za watu? Ah, shehe, unajua waga ni hasira. Nani ni hasira? Na yeye hasira zimemshika anakuambia wewe mjinga. Sasa wewe una miezi unamwambiaga mjinga. Yeye mara moja tu jicho limekutoka. Mke na mume watukanani bana. Mke na mume akiharibika mmeyajenga. Hakuna haja kutukanana. Na sehemu hili chumbani. Mnakaa mnazungumza mnamaliza. Sio kutukana mbele za watu. Wakati mwingine mtu anamfanyia jambo la kumdhalilisha mtu mbele ya watoto wake. Wewe unawafunza watu wako nini? Nadhani muda wetu umeingia kwenye maswali. Nashukuru dada zangu kukumbusha.